Ebu nipatieni kodi mkisema tuko pamoja. Kodi. Hapana. Jubilee wanataka kujua kama tuko tayari. Nikisema kodi tuko tayari. Kodi. Kodi. Najua wengine wetu tukishika hii kitu, Jubilee wanaenda kwa choo mara 10. Ukojoa na kufanya ile mambo mengine. Lakini nyinyi wananchi watukufu, wacheni nitoboe moja mbili. Nifanye nini? Nifanye nini? Toka nizaliwe na miaka nilioishi katika dunia hii, sijaona rais ambaye anakaa chini na wafanyikazi kama madaktari anashindwa kutatua matatizo yao. Huyo rais aliyeshindwa katika dunia wa kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio tunasema Uhuru must. Jambo la pili, katika dunia nzima sijaona rais ambaye anaongoza serikali ambaye amesimama na kusema nimeshindwa kutoa na kung'oa magendo, sijui mnataka nifanye nini. Huyo rais anaitwa nani? Anaitwa nani? Mnataka aende wapi? Jambo la tatu. Sijaona rais mkabila kama Uhuru Kenyatta. Katika vitengo vyote vya serikali na hasa vya ulinzi, vyote vimekaliwa na watu kutoka Kiambu. Wametoka wapi? Wametoka wapi? Tunamwambia Kenya ni kubwa na ina kaunti 47. Na sisi tunalipa kodi na tunastahili mandaraka katika serikali. Jambo la nne. Sijaona katika nchi yetu ya Kenya serikali inaibia wananchi kama serikali ya Jubilee. Si mnamjua Harab Mashamba? Mnamjua nyinyi? Anaitwa nani? Hadi anaitwa nani? Ni mwizi au sio mwizi? Aende nyumbani asiende? Tumekuja hapa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, mnajua katiba ile ambayo imewekwa ndani ya koo zetu kwa lazima kupitia njia ya magendo na rushwa, na tukakataa na ikapitishwa kwa wizi katika mbunge. Tulikuwa tunataka kusema ile mbinu tulitumia ya kuenda barabarani kupeleka Hasani na kundi lake nyumbani, wembe wa kurudisha hiyo katiba na kuihalalisha na kuinyanganya kutoka mikono ya wezi ni barabara hiyo ya barabarani kuandamana bila kurudi nyuma. Kwa hivyo tunataka muende nyumbani sasa, muandikishe watu mara moja. Hapa kila mtu akiandikisha watu 1,000, hiyo ni milioni 25. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama hujaandikisha watu 1,000, wewe hujafanya kazi. Hakikisha umeandikisha watu 1,000, sitaki 2,000. Ndiyo tukimaliza hiyo kwa kitambo cha mwezi mmoja, turudi hapa mpahali mnatoka, tuandamane mpaka panya wale wako ndani ya kichaka yako waingie katika maandamano. Mimi na Orengo na Eseli tumefanya kazi ile tulistahili kufanya. Tuliongoza, tukasimamia, tunafanya kila kitu. Kwa sababu mimi nikienda kulala, na Mungu ni shahidi wangu, maombi yangu ya kwanza kabla sijaingia kwa kitanda,
Mungu zaidia Jubilee hende nyumbani. Nikiamka asubuhi, hata kabla sijashika maji kunawa, maombi yangu kwa Mungu zaidia Jubilee hende nyumbani. Chakula cha mchana, Mungu zaidia Jubilee hende nyumbani. Sasa nataka kukuza vichwa vyenu. Nataka kushika akili yenu. Nataka kutia akili yenu maneno ambayo itawaongoza. Najua Uhuru akikaa anasimama anasema mimi ni rais wa sasa baka 2022. Na atakayenirithi ni mheshimiwa Ruto. Mimi ni waulize. Nyinyi wewe jiangalie kutoka nywele mpaka kidole saa hii. Ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume. Mnataka kuniambia nyinyi kweli? Tulikuwa na Kenyatta wa kwanza. Sasa tuko na Kenyatta wa pili. Katikati mnajua kulikuwa kina nani? Alafu huyu mwingine 2022. Mnataka kuniambia nyinyi ampandi juu ya kitanda na kusakata ngoma? Well, that is Machakos Senator Johnson Muthama there. Just saying that President Uhuru Kenyatta